Simba kwangu mimi msimu huu wana kikosi ambacho wanaweza kucompete na timu yoyote ile, hata ndani ya nchi, hata nje ya nchi, kwa sababu wachezaji ambao wameingia ndani ya Simba ni moja ya wachezaji ambao kwanza wana potential kubwa sana. Ukitaka kuangalia Joshua Mutale, ni moja ya mawinga ambao ni natural winger. Anapokuwa na mpira ni winga ambaye anatamani sana kuingia kwenye eneo la hatari ambalo ni dhahiri shahiri kwa timu pinzani. Hakuna beki ambaye huwa anapenda kukutana na winga namna hiyo, ambaye muda wote anafikiria kuingia ndani ya boxi au kutoa pasi za mwisho. Barua karudi na style mpya sana. Barua sio yule aliyomaliza msimu uliopita. Nafikiri ugeni ndani ya timu ulikuwa unasababisha performance yake kuwa drop kidogo. Lakini msimu nao rudi, tumeona kwenye tumeona performance ya zidi kwa Simba Day zidi ya IPR. Mabadiliko ya msimu uliopita moja kwa moja ambayo yanampa mtihani sana kocha Gamondi. Naona Duke Abuya moja kwa moja anahitaji kuingia kwenye kikosi cha Young Africans, na moja wa shambuliaji kati ya Prince Dube au Jean Bareke pia anahitaji kuingia kwenye kikosi kutokana na wachezaji, aina ya wachezaji ambao wako Yanga. Kratos Chota Chama anahitaji muda zaidi wa kuonesha kile kilicho bora. Anatakiwa afanye kitu bora zaidi kupita Pacome Zouzoua, kupita Aziz Ki, kwa sababu ni moja wa wachezaji ambao ana compete nao kwenye nafasi ambayo anacheza. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tunakwenda kushuhudia mechi bora sana ambayo siku za hivi karibuni, hasa msimu uliopita, hatukuweza kushuhudia. Tulianza kushuhudia kwenye Ngao ya Jamii, tuliona Yanga akiwa kwenye performance bora kulikweli, lakini matokeo ya mkwaju wa penalty yalikwenda kuamua. Simba hakuwa na kikosi na kiwango bora. Tumeona mzunguko wa kwanza msimu uliopita Simba anakufa goli 5-1. Simba hakuwa na kikosi bora, hakuwa na kiwango kizuri vile vile. Anakwenda mzunguko wa pili, anapambana, anatoa, anapoteza kwa 2-1, bado hakuwa na performance bora. Lakini maingizo mapya kwenye kikosi cha Simba, naamini tunakwenda kuona dabi ambayo ina msisimuko, kwa sababu moja ya watu ambao timu ambazo zinakwenda kukutana, kila timu safari tumeona ni moja ya timu ambazo zinapenda kukabia high press. Mimi kwangu mimi nafikiri Coastal Union wanapaswa kufanya kazi kubwa sana. Sio kwamba hawana kikosi kizuri, wana kikosi kizuri ambacho kinaweza kucheza mchezo mzuri na timu yoyote, lakini kwangu mimi wamekwenda kukutana mpinzani ambaye kwake ni daraja kubwa kulikweli, hasa ukitaka kuangalia Azam. Tumeona akicheza mechi za kirafiki, ametoka kupoteza mechi ya mwisho kushinda dhidi ya Lions Sports kule Luanda. Nafikiri kwake ni kitu kizuri. Alitoka kupoteza dhidi ya Wydad Casablanca, alifungwa goli 4-1. Hii inaonyesha namna gani Azam msimu huu, ukitaka kuangalia timu ambazo amekwenda kucheza nazo mechi za kirafiki, anaonyesha namna gani yuko serious, kwanza kwenye maandalizi ya nyumbani. Bwana Munili, naam, naona lile joto la dabi ya Kariakoo linazidi kupamba moto. Naam, na TFF siku hizo wamekuwa na utaratibu, kila siku unapoamka unakutana kwamba bado siku mbili, bado siku moja, bado siku tatu, na mpaka sasa yanasoma masaa tu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo katika Ngao ya Jamii. Dar es Salaam Young Africa, mabingwa watetezi, dhidi ya Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa Ngao ya Hisani. Kwa hao wote wana sifa ya ubingwa utetezi, nini ambacho kitakwenda kutokea na tunaweza kuona itakuwa bato ya namna gani? Na tukiangalia Yanga, tumeona kikosi chao toka akiwa kule Toyota Cup, wamekuja kucheza siku ya Mwananchi, lakini pia Simba Sports Cup tulibahatika kuona kwa karibu kabisa siku ya Simba Day walipocheza dhidi ya April ya kule Rwanda. Nini ambacho tunaweza tukakitazama katika mchezo huu? Kwangu mimi tunaanza kuona mchezo mzuri sana. Unaweza kawa tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita timu moja ilikuwa kama haina wachezaji ambao wanaweza kucompete na timu pinzani. Lakini msimu huu tunakwenda kushuhudia timu ambazo zote zina kikosi bora. Utofauti uliopo ni kwamba Yanga ana kikosi bora ambacho tayari kiko na muunganiko, lakini Simba wana kikosi bora ambacho ndo kwanza kinataka muunganiko. Nasema kikosi bora kwa sababu wachezaji ambao wameingia maingizo mapya ndani ya Simba Sports Club ni wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa kucheza mpira. Ukitaka kuangalia wakati siku ambayo tunatazama kwenye mechi ya Simba Day, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuja wakaonesha kitu cha tofauti sana. Msimu huu Simba nafikiri wamepunguza abiria kwenye timu yao. Kila mchezaji anapambana. Msimu uliopita kuna muda
timu ilikuwa ikipoteza mpira, huoni wachezaji baadhi ya wachezaji wakiwa wanapambana kutafuta mpira. Lakini safari hii ni tofauti kidogo, kuanzia Steven Mukwala ambaye ni mshambuliaji anakuwa ana press kwa idara ya ulinzi ya timu pinzani. Hii ni kitu kizuri sana, hawapi wapinzani kupata muda mzuri wa kutengeneza mashambulizi. Unapokuwa na wachezaji ambao muda mwingi wanatake la kutafuta mpira, hasa wakiwa wamepoteza mpira, unakuwa na unatengeneza kitu kizuri sana ndani ya timu. Nafikiri Simba kwangu mimi msimu huu wana kikosi ambacho wanaweza kucompete na timu yoyote ile, hata ndani ya nchi, hata nje ya nchi, kwa sababu wachezaji ambao wameingia ndani ya Simba ni moja ya wachezaji ambao kwanza wana potential kubwa sana. Ukitaka kuangalia Joshua Mutale, ni moja ya mawinga ambao ni natural winger. Anapokuwa na mpira ni winga ambaye anatamani sana kuingia kwenye eneo la hatari ambalo ni dhahiri shahiri kwa timu pinzani. Hakuna beki ambaye huwa anapenda kukutana na winga namna hiyo, ambaye muda wote anafikiria kuingia ndani ya boxi au kutoa pasi za mwisho. Barua karudi na style mpya sana. Barua sio yule aliyomaliza msimu uliopita. Nafikiri ugeni ndani ya timu ulikuwa unasababisha performance yake kuwa drop kidogo. Lakini msimu nao rudi, tumeona kwenye tumeona performance ya kwa Simba Day zidi ya IPR. Amecheza na timu ngeni wa nje wa shiki klabu bingwa. Hatuwezi kusema kwamba IPR hawakutoa game tafu nzuri kwa Simba. Tuliona mechi jinsi ilivyokuwa. Walikuwa compete sana, hasa katika idara yao ya ulinzi na idara ya kiungo. Lakini nafikiri Simba kipindi cha kwanza waliwaacha IPR watawale mpira kutokana na viungo ambao walikuwa wameanza kipindi cha kwanza. Fabrice Wamba Ngoma, nafikiri sasa kengele ya hatari kwa kimelia, kwa sababu wakati kipindi cha kwanza anacheza na Mzamiru Yasini kwenye idara ya kiungo. Kipindi cha pili walivyoingia Okajefa, tuliona kitu ambacho alikuwa anafanya. Ni moja ya viungo ambaye haondoki sana kwenye eneo lake, anakuwa anatengeneza muunganiko mzuri sana safu yake ya ulinzi. Tumeona Mavambo Bola Fernandez, kile alichokifanya, anaonesha namna gani anaweza kupiga akiwa nje ya 18. Tunaona namna gani anaweza kuchukua mipira nyuma ya mabeki na kupeleka kwenye idara ya ushambuliaji. Kwa hiyo nafikiri Simba kuna wachezaji ambao tayari wanaanza kutengeneza competition ambayo inaweza kusaidia siku za mbeleni. Simba wanaweza wasinufaike sana kwenye mechi ya dabi. Lakini kwangu mimi naamini Simba kama wataendelea kuwa na muunganiko mzuri, mwalimu akatengeneza kikosi bora, naona Simba ambayo inaweza kwenda kuwa tishio zaidi, kwa sababu wachezaji waliopo pale ni wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu kizuri zaidi. Yanga hivyo hivyo pia. Tumeona maingizo mapya, lakini kwangu mimi nafikiri mabadiliko ya msimu uliopita moja kwa moja ambayo yanampa mtihani sana kocha Gamondi, naona Duke Abuya moja kwa moja anahitaji kuingia kwenye kikosi cha Young Africans, na mmoja wa washambuliaji kati ya Prince Dube au Jean Bareke pia anahitaji kuingia kwenye kikosi kutokana na wachezaji aina ya wachezaji ambao wako Yanga. Kratos Chota Chama anahitaji muda zaidi wa kujionyesha kile kilicho bora, anatakiwa afanye kitu bora zaidi kupita Pacome Zozoa, kupita Aziz Ki, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao ana compete nao kwenye nafasi ambayo anacheza. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tunakwenda kushuhudia mechi bora sana ambayo siku za hivi karibuni, hasa msimu uliopita, hatukuweza kushuhudia. Tulianza kushuhudia kwenye Ngao ya Jamii, tuliona Yanga akiwa kwenye performance bora kweli kweli, lakini matokeo ya mkwaju wa penalty yalikwenda kuamua. Simba hakuwa na kikosi na kiwango bora. Tumeona mzunguko wa kwanza msimu uliopita Simba anakufa goli 5-1. Simba hakuwa na kikosi bora, hakuwa na kiwango kizuri vile vile. Anakwenda mzunguko wa pili, anapambana, anatoa, anapoteza kwa 2-1. Bado hakuwa na performance bora, lakini maingizo mapya kwenye kikosi cha Simba, naamini tunakwenda kuona dabi ambayo ina msisimuko, kwa sababu moja ya watu ambao timu ambazo zinakwenda kukutana, kila timu safari tumeona ni moja ya timu ambazo zinapenda kukabia high press hali ya juu. Kwa hiyo nafikiri kama kila timu inapenda kukaba juu ya kuanzia kukaba juu kwa mpinzani, nafikiri tutakwenda kushuhudia mechi nzuri sana. Sitoshangaa kuona mechi inakwenda kumalizika bila na kwenda kuamuliwa na mikwaju ya penalty, kwa sababu kila timu iko na kikosi bora sana. Hivi ndivyo Muniru Duma anavyohanikiza kwa kusema kuwa mechi hii itakuwa ni mechi tafu kwa kweli, kati ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo huenda ikawa dakika 90 zikaamuliwa nungu, alafu kwenda katika hatua ya penalti tukaweze kumpata mshindi wa kwenda kucheza fainali. Hii yote inatokana na ubora wa vikosi wa pande zote mbili. Dar es Salaam Young Africa tumeona kikosi chao hakijaparaganyika,
zaidi tu wameweza kuongeza nguvu katika maeneo ambayo yalionekana yana hitilafu kidogo, lakini upande wa Simba Sports Club kwa asilimia kubwa sana wameweza kukivunja kikosi cha awali na kuweza kuunda upya, lakini kitu ambacho kinaweza kutoa shaka kwa mashabiki wa timu pinzani pamoja na timu pinzani ni kutokana na ubora wa maingizo mapya ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo na tukitazama Ngao ya Jamii safari hii, kuna mmoja ambaye ameongezeka msimu uliopita hakuwepo. Huyu ni Coastal Union. Ndiye ambaye ameongezeka, amemtoa Singida Fountain Gate ambaye awali alikuwa hapo akiwania Ngao ya Jamii. Na tukimwangalia Coastal Union pia safari yake, unaiona kweli ya kuweza kucheza fainali msimu huu? Kwangu mimi ili nitabidi niseme wazi, Coast anakwenda kukutana na moja timu ambayo imefanya usajili wa kutosha kwa kweli. Azam haimu, lakini moja ya timu ambayo imefanya usajili babu kubwa kwenye nchi ni naona Azam amefanya usajili bora sana. Ukitazama namna ambavyo wamesuka kikosi chao, ukiangalia Diakite kutoka Mali, huyu moja wachezaji bora sana kwenye idara ya kiungo, hasa ukitaka kuangalia maeneo ya pembeni. Mamadu Samake tuliona zidi ya Belouizdad zidi ya Africans, hasa mechi ya kule ambayo walicheza Algeria, tuliona namna gani ambavyo alikuwa anaendesha timu, namna anavyoweza kukaba, namna anavyoweza kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Coastal Union anakwenda kukutana na mtihani mkubwa sana. Huenda pengine ingekuwa rahisi kwake kucompete kukutana aidha na Simba na Yanga kuliko kwenda kukutana na Azam, kwa sababu Azam yupo na kikosi bora sana. Mimi kwangu mimi naweza nikasema Azam kitakachoweza kuangusha msimu huu kutopata ubingwa ni namna ambavyo uongozi wao utashindwa kuendesha kuiongoza timu. Kama uongozi utasimama utawapa kila mchezaji ambacho anahitaji, mimi naamini moja ya timu ambayo naipa nafasi ya kwanza kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni Azam. Namna ambavyo kikosi chao kiko bora, namna waongezeko baadhi ya wachezaji, moja ya timu ambayo naipa nafasi ya kuchukua ubingwa ni Azam. Namna ambavyo wamefanya usajili, tumeona maingizo mapya ambayo yanaweza kucompete na timu yoyote ile. Mimi kwangu mimi nafikiri Coastal Union wanapaswa kufanya kazi kubwa sana. Sio kwamba hawana kikosi kizuri, wana kikosi kizuri ambacho kinaweza kucheza mchezo mzuri na timu yoyote, lakini kwangu mimi wamekwenda kukutana mpinzani ambaye kwake ni daraja kubwa kweli kweli, hasa ukitaka kuangalia Azam tumeona akicheza mechi za kirafiki, ametoka kupoteza mechi ya mwisho kushinda zidi ya Lions Sports kule Luanda, nafikiri kwake ni kitu kizuri. Alitoka kupoteza zidi ya Wydad Casablanca, alifungwa goli 4-1. Hii inaonyesha namna gani Azam msimu huu, ukitaka kuangalia timu ambazo amekwenda kucheza nazo mechi za kirafiki, anaonyesha namna gani yuko serious, kwanza kwenye maandalizi ya nyumbani, pili na kwenye maandalizi ya mechi za kimataifa. Kucheza na Wydad Casablanca inaonyesha sio kwamba anaweza compete moja kwa moja akapata matokeo moja kwa moja, lakini unapokutana na Wydad Casablanca, mwalimu unapata kitu ambacho kinaweza kufundisha namna ya kukutana timu kama IPR ambazo daraja zinaendana, namna ya kukutana labda Pyramid, kwa sababu kama Azam atafanikiwa kutoa IPR na kwenda kukutana na Pyramid, kwa hiyo hili linamjenga moja kwa moja. Kwangu mimi nafikiri Azam wana nafasi kubwa sana kwenda kucheza finali, na nafikiri kama itatokea Azam atakwenda kucheza finali, timu yoyote ambayo itakwenda kukutana naye, iwe Simba iwe Yanga, wana kazi kubwa sana ya kufanya. Na uzuri wa Azam, kama atakwenda kufanikiwa kwenda kupita finali, anakwenda kukutana na timu ambayo imetoka kutumia nguvu kubwa sana alafu haijapata muda mrefu wa kujiandaa. Kwa maana gani? Simba na Yanga lazima zitatumia nguvu kubwa sana kushinda kwenye ile mechi, kisha zitakwenda kukutana na timu ambayo alikuwa hana game tafu zaidi zidi ya mpinzani wake. Kwangu mimi nafikiri Azam moja kwa moja inampa nafasi ya kufika finali, lakini atakaye kwenda kukutana na Azam atakwenda kukutana na timu ambayo ilipita kwenye nusu finali kwa kurelax. Kwa hiyo nafikiri Coastal Union ni kuingizo jipya. Msimu uliopita tulikuwa na Singida, naamini pia msimu ujao kwenye Ngao ya Jamii hatutakuwa na Coastal Union, tutakuwa na timu nyingine, kwa sababu hizi timu za madaraja ya kati tumeona miaka almost 10 miaka mfululizo hatujawahi kupata timu ya 4 ambayo inaunganika moja kwa moja kwamba hizi top 4. Timu tatu tayari tushazijua, Simba, Yanga, Azam,
hizi tayari top 3 ndani ya nchi, lakini timu ya 4 obvious kila mwaka huwa inabadilika. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mimi Coastal Union ana kazi kubwa sana kufanya zidi ya Azam. Kwa hiyo anapaswa ajiandae kwelikweli, aende kimkakati. Kama akienda kimkakati akifua wachezaji wakifuata maelezo ya mwalimu, no doubt kila kitu kinawezekana ndani ya mpira. Ndio maana sisi tunapenda mpira, kuna muda mpira unakupa matokeo ya ukatili kwelikweli. Yule unayeamini anaweza akashinda anapoteza zidi ya mtu ambaye hawezi kupoteza mwenye performance ndogo. Kuna kipindi ambacho tulishai kuona Barcelona ya moto ya MSN ina Neymar, ina Suarez na Messi inakwenda kupoteza zidi ya Levante ambayo inakwenda kushuka daraja. Kwa hiyo kwangu mimi kuna muda mpira unatupa matokeo wakati, lakini kuna muda pia mpira huwa unatenda haki kwa yule anayestahili. Yes, hivi ndivyo Munili Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa mpira una matokeo katili kwelikweli, lakini katika nafasi ambazo anawapa wa kwenda kucheza fainali, Coastal Union amempa nafasi finyu kwelikweli. Wale ambao watu wakuweza kutengeneza mikeka, hebu suka hapo mkeka wako alafu uweze kutuambia kuwa unadhani fainali ya safari hii ni nani na nani wanakwenda kucheza fainali. Na wale wa double chance mechi zidi ya Simba na Yanga, waweke tu double chance, wasiweke moja kwa moja. Kama unampa Simba basi mpe Simba na kutoa sare. Kama unampa Yanga, mpe Yanga na kutoa sare. Lolote linawezekana ndani ya dakika 90. Yes, hiyo ndo tips ambayo tumeitoa ndani ya Steam Sport hapa. Cheza hiyo hapo, inaweza kufanya ukapata maokoto ya kueleka kabisa. Lakini pia unaweza kwenda kwenye comment hapo kwa comment finali ya safari hii itakuwa Azam dhidi ya Simba au na atakayepata matokeo kwa Yanga. Yeah. Lakini pia ukiweza kupata matokeo exactly anasema collect score, basi pia kuna zawadi yako kutoka Steam TV. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda, nyuma ya kamera Damian Mapunda, lakini kwenye meza uchambuzi tulikuwa naye Munili Duma. Kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.